kiukweli uko poa, yani full night sina muda changu doa. Vidi macho na kodoa, toto linanuka poda bila jipodoa. Zigizo, zigizo, ona maboya. Fanya nini pia katika kazi yake? Vipi lakini? Fresh, fresh bro. Dogo almasi. Dogo almasi. Kwa nini dogo almasi? Tamani. Na kiu. Ina maana gani ya? Mziki nimeza ingali mdogo, ndo ila asa dogo ya kujia. Nayo almasi ni tamani ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa mwandishi wa mashairi mwanzoni kabla sijaanza mziki. Na every time nilikuwa nikifanya mziki, nikiandika mashairi yangu na kukariri kwenye darasa au kwa kariri ya